kufunga mapambano haya makubwa yanaweza yakamfanya kumfikirisha mno. Lakini ni kawaida katika mchezo, ni kawaida, na pengine alijisahau na hilo limekuwa kosa. Mashabiki wa Young Africans wanashangilia na tayari wao kwenye nafsi zao wanahesabu pengine hiyo tayari ni goli la kwanza. Kosa lililofanywa na Mzembe wa mlinzi wa Simba Novel kulifunga, ameshindwa kudhibiti. Ilikuwa mpira rahisi, yeye alikuwa wa kwanza kuweza kucheza, lakini akafanya kama mshahara ama sijui aliwaza kitu gani vile. Pengine alikuwa anawaza kitu kingine kwa wakati mmoja. Nafasi muhimu kwa Yanga kwa lina goli la kuongoza, moja magoli mapema katika miaka ya karibuni. 2012 Oktoba 3 Simon Msuva anapiga kule goli. Wewe